Ndio tun hata hii ya 207 wakati ilikuwa kali. Kuna wale walijaribu tu peke yake kubomoa nini? Ilikuwa nini ya supermarket. Lakini ilisimamishwa mara moja. Kwa hivyo hiyo yangu ndio mnataka tukusema kwamba sisi kanisa nataka nyinyi sasa muwe mbele kwa maombi kuweka watu pamoja. Hata Biblia wale ukisoma Biblia wale walikuwa naonya hata viongozi hata wafalme ni watu wa kanisa. Kwa hivyo hata kama mimi mkisikia Morota ameenda kando hivi, ita mimi msiokope. Kwa sababu najua maisha yangu kuwa hivi ni kuwa katika Kristo. Na hata sikusoma nilisomeshwa na watu wengine. Kwa hivyo that's why I feel like helping even another person. Wachaje tu wanaenda wazimu kutoka kando. Wanakuja kufuruka watu. Hatuwezi kusema wajaluo nifanye hiyo. Ni watu wachache kutoka kando wale ambao wamepotoka. Na ni wanaria peke yake. Hii jamaa mpaka leo hata amekuwa huko. Mbona hatujaona incident zingine mingi? Kama vile Samuli alisema sisi hapa in 1992 your classes tulifanya hapa hivi. Sisi wengine tukapoteza walimu. Ilikuwa mwalimu siku hiyo. Ili watu wetu hao kwa wamesoma sana mpaka tupate walimu wengi. Lakini tulipoteza hao kwa sababu walienda. Na mimi nashukuru wale vijana ambao walikuwa nafanya na Thomas hapa. Wale walikuwa 49 brothers. Kwamba nikipita pale junction ya Tartar. Wanafanya kazi yao ya bidii ya mkono yao. Na hiyo ndio wanakula. Ndio mimi nasema vijana msitumiwe na wanasiasa. Yale tumeona pale Kisumu hiyo si mwelekeo mzuri. Wakati huu tunasema tulete nchi yetu pamoja. Wakati huu tunasema tunataka kama nchi tuelekee pamoja kwa mambo ya amani. Kwa hivyo kila mmoja mwenye anataka amani kwa nchi hii ashtumu kabisa kisa kama ile ilifanyika Kisumu. Tunataka kila mtu ambaye anataka president, mwenye anataka governor, mwenye anataka nini afanye siasa yake nchi Kenya mzima asikiswe na wananchi wenyewe ndio taamua.